Tawajia, kazi rahisi na yafanyika. Heko teknolojia sasa tunaisifu kote nchini. Katika ofisi pia nyumbani, kuendesha ndege na yatumika. Shule ya upili na pia msingi. Mawasiliano kupitia wavuti. Heko teknolojia sasa tunaisifu kote nchini. Tarakilishi nayo pia rununu. Zatumika zote na kila pahali. Walimwengu wote wajuliana hali. Na wanajuliana hali na kila pahali. Heko teknolojia sasa tunaisifu kote nchini. Mwito wangu sasa teknolojia ifanyizwe kazi na kila pahali. Kwa kina Yahe na kila upande. Teknolojia yetu idumu milele. Tamati nayo mimi nafikia. Katika Jubilee naleta ujube. Tuilaki sote hii teknolojia. Na tujitahidi kufundisha nayo. Heko teknolojia sasa tunaisifu kote nchini. Shabash.